Yes, bwana, mambo vipi guys? Matumaini yangu ni kwamba nyote ni mzima wa afya. Siku hii leo tunaenda kushuhudia mchezo kati ya Orlando Pirates wakiwa wapo uwanja wa ugenini dhidi ya Richard Bay. Kama tunavyofahamu, Richard Bay wapo uwanja wa nyumbani wakimkaribisha Orlando Pirates kwenye mchezo wa ligi kuu ya Betway Premiership tokea hapa South Africa. Bwana, mchezo huu wa leo mashabiki wa timu zote hizi mbili wanausubiri kwa hamu kubwa kutokana na matokeo ya mechi kadhaa ambazo zilipigwa siku ya jana ya Jumamosi. Maana kama tunavyofahamu, jana kulikuwa kuna dabi ya Mamelodi dhidi ya Kaizer Chiefs, na tulishuhudia Mamelodi Sundowns akifanikiwa kuibuka na matokeo ya ushindi ya magoli mawili kwa sifuri. Kwa moja. Kwa hiyo Orlando Pirates siku hii ya leo ana nafasi ya kwenda kukaa pale juu ya msimamo wa ligi endapo atafanikiwa kuibuka na matokeo ya ushindi dhidi ya Richard Bay. Orlando Pirates amekwisha kucheza michezo miwili akiwa na pointi zake sita, huku Richard Bay akiwa amekwisha kucheza michezo mitatu akiwa na pointi zake nne akiwa nafasi ya nane. Orlando Pirates akiwa nafasi ya tatu akiwa amecheza michezo miwili akiwa na pointi zake sita, huku Mamelodi